let me ask you something. Do you believe God created Muslims? Yes. Yes. God created Christians. Yeah. God created Hindus. Yeah. God created every human being. When you were created, did you come with the Bible? Ukizaliwa ukazaliwa na Biblia? Hapana. Were you born with the Quran? Hapana. Na ukitaka tukosane, niambie niachane na Yesu Kristo. Mimi ukinipokonya pesa hujanipokonya kitu. Hata ukikataa kutoka kwa kanisa langu hujanifanya chochote. Sababu baraka zangu hazitegemei pesa zako. Jambo hili ninalowaambia, niliwaambia kitu na nitarudia. Watoto wangu wanaoelewa injili yangu ni hawa mnaowaita Waislamu. Wakristo hawaelewi injili yangu. Wanangu wanaoelewa, na ninapigwa vita kwa ajili ya hawa. Wao wanaelewa injili yangu. Hakuna Mkristo anaelewa injili yangu, hata mmoja hivi. Sababu injili yangu inasema hivi. Unaona vile huyu dada amevaa smart? Unaona? Si amevaa smart? Lakini mlika Mkristo. Hata hiyo dada amevaa amenunua pale, akiingia hapa. Sababu Pastor Ezekiel huwa hapendi hii. Akitoka hapa anavaa kanguo long nyingine. Akipandisha anapandisha mpaka anaruka. Ndio anatembea nayo. Akirudi akitaka kuitoa lazima kae chini. Ameokoka. Anavaa uchi hivyo na haoleki na siku zinasonga. Waislamu wanaolewa hata wanawake wangapi? Kwa mume ngapi? Nyinyi mnaolewa na mume ngapi? Na ngumi ngapi? You need to go back and learn from Muslims if you want to worship God. Mkristo ako busy na biashara yake. Saa ya grace hour ndio saa ambayo amechukua marafiki wameenda hotelini. Ikifika Jumapili pastor anamwekea kiti cha mbele sababu wako na gari ya Land Cruiser. Muislamu, the more money is having, the more time he uses to pray. Utakuta amefunga hardware yake ya mamilioni, ameenda msikitini. Anavaa kanzu hata kama ako Mombasa na hii joto yote. Lakini wachungaji wa Nairobi na hiyo baridi hawavai koti, wanavaa t-shirt, majambazi. Muislamu kwa nyumba yake ako na mkeka wa kuswalia. Hapo ndiye anaswali. Si ni kweli? Mkristo ukimuona ameamuka usiku anaomba, ameota ndoto ya kunyongwa usiku. Bwana wa majeshi, nani kama wewe? Bwana unaweza. Wachawi moto moto moto. Moto gani umetoa wapi? Learn from Muslims, then Jesus will love you. Muislamu ako na pesa lakini ikifika saa 9 Muislamu ambaye ako na pesa zake akiwa anasikiza tune, ukipiga hiyo simu inaabudu Kiislamu. Ukipigia Mkristo akipokea simu aswes, unasifu nani na vituko. Mwanamke Muislamu hujitanda na kufunika kifua chake hata sura yake. Mwanamke Mkristo huacha kifua chake na matiti yake wazi na miguu yake wazi.
alafu anasema Bwana apewe nini? Usherati wapewe sifa. Mwatangaza tabia za baba yenu Shetani, nyinyi sio uzao wa Yesu Kristo. Hizo tabia za kuacha miguu yenu na vifua vyenu wazi ni tabia za baba yenu. Hamuoni mbingu hata nusu. Hata ikiteremshwa chini ya jua hamtaona mbingu. Tukiwa na maduka yetu, duka la Muislamu, mtu atakuja aombe, jamani nisaidie. Utaona yule mwanamke wa Kiislamu anachukua pesa anamwekea yule mtu ambaye ni kipofu. Lakini Mkristo anamwambia kwendeni huko mnajifanya. Kwanza tunasikia mmetolewa Tanzania mmekuja huko. Wakristo mkiingia mbinguni, Waislamu watakuwa wameingia 1000, ndio Mkristo mmoja akanyage. Tabia zetu ni chafu. Tunachukua mabwana zao watu na tunaingia nao kanisani. Hata saa hii tuko hapa ibada ya meza ya Bwana, tuko na mabwana za watu. Hii meza ya Bwana itafukuza huyo mwanaume. Wakristo, nendeni mkae na ndugu zenu Waislamu. They are not your enemies, they are your sisters. They are worshiping God. Wewe ukiwa mwanamke umefika kanisani, hata kwako na nguo inafika hapa. Mtoto wako anapokuona anaona huyu mama ni nani. Akianza ukahaba utamshauri? Wanaoingia kwa ofisi ya pasta ni wale wamevaa baika na wanaingia huko, viongozi wa mama. Your money will give you your position in the church. To hell with that kind of church. Fikirieni, huenda tunateseka sababu tulimsahau Kristo. Hizo tabia ni tabia za baba yenu Shetani. Vaeni nguo za heshima, mtaolewa kwa heshima. Vaeni nguo za ukahaba, mtaolewa na makahaba. Nyinyi mnachoma nywele kama za wazee na vijana wenu wanasonga nywele kama wasichana. Kizazi kilichopotea. Hiyo ndio maana vijana hawezi oa. Kijana amesonga nywele mstari, kijana amevaa vipuli, ataoa nani? Na hao ndio tumewapandisha madhabahuni. Kuna msanii amekuja hapa, noma sana, noma sana, DJ achilia jino. Kuna msanii hapa, kwa nani ana meno? Kuna madhabahu ya Yesu Kristo, mahali Mungu anashuka akifanya miujiza. The Lord Almighty upandishe kijana ambaye amevaa nguo ambao anakaa mwarisho, anakaa ni kama amevaa pampas kubwa. Mimi nauliza, huyu Yesu hawezi ponya watu mpaka watu waonyeshe aibu hapa? Saa zingine Kristo akiangalia huwa anasema, ai kanisa langu, mimi nilikufa uchi ili mvae, sasa mnaabudu uchi tena. Nilisulubishwa bila nguo ili niwavalishe, mmekataa nguo. Aliyekufa kifo cha aibu ili tuheshimike, tunamuaibisha. Mimi nafikiria siku moja Mungu atakuja tu kupiga kanisa vibaya mpaka watu wakimbilie msikitini. Unapata wasichana wanatumika kanisani wamevaa kajinsi kamewabana. Hawa ni watendakazi, wanatembea. Haya makalio yote unaonyesha nani? Ndoa hauna, huduma wafanya,
kuolewa, huoleki, huoni shetani amekufunga. Kabla hatujatumia mwili wa Yesu Kristo, wala kabla hujaleta hizo pesa zako, tumpokee Yesu Kristo kwanza. Na ukitaka kumjua Yesu, kama uwezi muuliza Pastor Ezekiel, muulize huyo dadako ama ndugu yako Muislamu, muulize Yesu wako wapi, wanamjua. Nyinyi hamjui Yesu Kristo. Kama mnamjua, kwa nini mko wadogo na muoleki? Kama mnamjua, mbona mnadungana visu, mnachinjana kama kuku? Kama mnamjua, mbona tumesoma na hatuna kazi? Ikiwa msichana wa 23, my daughter, ameolewa 15 times, 23 15 times, wewe ukiuliza hawa nani ako na ndoa, utashtuka. Hawa tu. Turudi kule kwa Mungu. Amen. Kuna mtu ameelewa kile nimefundisha kwa muda mfupi? Tumrudie Mungu. Outward or whatever, your facial expression will never determine what you get. It is your spirit. Wanangu, mnateseka, mnabadilisha nywele, mnabadilisha ngozi, mnabadilisha mwili, mnaweka makucha expensive. Mmekataa kucha zenu, mmeenda kwa maduka mkanunua kucha, bado huolewi. Umekataa nywele zako ukaongeza zingine, mpaka ukasema sitaona na macho mawili, nitaona na jicho ngapi? Ukitaka kuniongelesha lazima ufanye hivi, na bado hakuna. Jamani, si tuachane na hizi viti, tumgeukie Mungu tu, si usikie kuchoka. Mimi hiyo ndio maana nikimaliza ibada hii, nikishatoka kuenda kuomba pale, nitachokea na lala hapo. Naweza nikalala kwa veranda, naweza nikalala hapo. Bora tu kuna security, mimi ndalala hapo. Talala hapo. Nimepiga hesabu, nikaona gari nzuri haitabadilisha maisha yangu, pesa nyingi haitabadilisha maisha yangu, majina makubwa haitaniletea anointing, niishi kwa nyumba nzuri haitaniletea usingizi, mke mzuri haitaniletea ndoa. Suluhisho, msalaba.